Mtazamaji wangu, karibu kwenye ibada yetu ya siku ya leo. Ukiwa pale nyumbani na tumainia uko salama salmini, jina la Bwana lipewe sifa. Karibu kwenye ibada yetu ya siku ya leo kwenye mtandao wetu. Tunakukaribisha ukiwa pale nyumbani. Tunaenda kusoma maandiko matakatifu yake Mwenyezi Yesu Kristo kutoka kitabu cha Mathayo, mlango wake ni wa 27 verse 51 peke yake. Matthew chapter number 27 verse 51. At that moment the curtain of the temple was torn into two, top to bottom. The earth shook and the rock split. The tombs broke open and the bodies of many holy people who had died were raised to life. Bwana asifiwe. Karibu sana mnenaji wetu wa siku ya leo. Mtazamaji wangu, na tunakushukuru kwa sababu umetembea pamoja nasi. Na leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, tunajua kwamba unaelewa ya kwamba mwili wa Yesu Kristo ulipo alipokufa jana alipelekwa kaburini. Na leo tunapokumbuka ya kwamba ako kaburini, Bwana angetaka kunena nasi akitukumbusha ya kwamba kulikuwa na miujiza ambayo ilitendeka wakati ambapo alikuwa anaagikwa pale msalabani. Na kama vile neno la Mungu tumesomewa, ni kweli kuna miujiza. Nitaomba alafu Bwana anene nasi. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Nena nasi kwa sababu tuwakusikiliza. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kuna miujiza mitano ambayo ilitendeka, na nitaenda kupitia hiyo miujiza, na ili ujue kwamba hata wa leo Yesu Kristo anaweza kufanya miujiza. Muujiza wa kwanza ambao ulifanyika wakati Yesu Kristo alikuwa anasulubishwa ni kwamba kulikuwa na giza. Supernatural darkness. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Ukisoma katika Mathayo 27 na mstari wa 45, utaona kwamba kulikuwa na giza. Na hapa hakukuwa na solar eclipse. Hapana, kulikuwa na giza, Yesu Kristo akibeba dhambi zetu pale msalabani. Ni kumaanisha ya kwamba sasa mambo ya kukaa na dhambi hakuna, kwa sababu Yesu Kristo alibeba yote. Muujiza wa pili, kulikuwa na tetemeko la ardhi, earthquake, kama vile tumesomewa katika Matthew chapter 27 and verse 51. Kulikuwa na mtetemeko. Kwa nini? Mtetemeko ulikuja na ili ijulikane ya kwamba yule ambaye ameagikwa msalabani sio mtu wa kawaida, anaweza kutetemesha kila jambo. Na hata hayo mambo yote ambayo yanakusumbua, yeye yako na uwezo wa kuyatetemesha na kuyaondoa. Sisi letu ni kumuamini yeye ambaye anaweza. Muujiza wa tatu, kulikuwa na kitambaa cha hekalu ambacho kilipasuka mara mbili. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 27 na mstari wa 51, tunaambiwa ya kwamba kitambaa cha hekalu kilipasuka mara mbili, kikaondoa mahala ambapo palikuwa ni patakatifu na pale ambapo ni patakatifu zaidi, the most holy place, the holy of holies. Na hii ni kutupa ya kwamba tunaweza enenda mbele zake bila kuwa na mtu ambaye atatupeleka kwake. Zamani ilikuwa ni kuhani mkuu akupeleke kwa Mungu. Leo hii unaweza kujipeleka kwake, na ni kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani unaweza piga magoti, unaweza kuinua mikono yako, unaweza kufunga macho na kuomba Mungu naye akusikie. Na kwa hivyo ilikuwa ni miujiza ya kwamba sisi tunaweza enda mbele zake Mwenyezi Mungu naye asikilize maombi yetu. Muujiza wa nne, kama vile tumesomewa verse 52 ya chapter 27 of Matthew, ni ya kwamba makaburi ya watu ambao ni wa Mungu ilifunguka. In other words, katika kifo cha Yesu msalabani watu walifufuka. Na hii ni kutumaanishia nini? Ni ya kwamba kuna ufufuo katika Kristo Yesu, kuna ufufuo. Na ule ufufuo unaleta tumaini kwetu ya kwamba Yesu anaweza kufufua. Na sio kufufua tu kwa mwili. Ninaamini ya kwamba hata Yesu anaweza kufufua mambo yako ambayo yamekufa. Iwe ni biashara yako imekufa, iwe ni kazi yako unaona inadidimia, Yesu Kristo ako na nguvu ya kufufua na iwe na uhai tena. Iwe ni jambo ambalo labda limekusukuma kabisa pale kwa kona, Yesu ana uwezo wa kukufufua tena na uweze kuendelea. Bwana na asifiwe. Na muujiza wa tano,
tulipata wokovu. Bwana asifiwe. Ya kwamba wokovu sasa ni bure kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani. Licha ya kwamba mwili wa Yesu uko kaburini, lakini wokovu tumeupata kwa sababu ya kifo chake. Na dhambi zako na dhambi zangu sasa kuwa nazo ni wewe kujitakia, kwa sababu Biblia inatuambia tukikiri dhambi zetu yeye ni mwaminifu na atatusamehe na atuondolee hata udhalimu wote. Na kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wetu kujua ya kwamba wokovu tumeupata kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo msalabani. Na kwa hivyo unapokuja mbele zake, unapomuomba msamaha, yeye ni mwaminifu, ataweza kukusamehe. Miujiza mitano ambayo tumekubushwa siku ya leo. Bwana akubariki tunapomtazamia huyu ambaye anaweza kutenda makuu. Na tuombe. Tunakushukuru Baba wetu kwa sababu ya kunena nasi, na asante kwa sababu ya wiki ambayo Bwana umekuwa ukinena nasi. Na sasa Bwana tunapojitayarisha kusherehekea kufufuka kwake Kristo, tunaomba ya kwamba Bwana utatenda miujiza katika maisha yetu. Bariki mtazamaji na umuonekanie kwa Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Amen. Usikose kuwa pamoja nasi kesho tunapoangalia kufufuka kwake Yesu Kristo, ya kwamba hayuko kaburini tena, yuko hai milele na milele. Bwana akubariki. Amen.